ni Graham Tunguya, na kama kawaida tunakupeleka na mtaratara gefadhi ikiwa ni ile tesa tesa sako edition ikiwa ni ile freezer inside yani kanjeve kana tutoa kehuti kehuti lazima tukupeleka na mtaratara pia atakaka coin nigri kama kawaida kadere himself ni most impressed ama the rise favorite boy it's design dot condit knees leo Mtaratara ya BBI, Kanairo is a safe zone kama kuwaida na kukembesha T-Sport tu lole venye tukondit ni zile. Mtaratara ya BBI inazidi kushika nare ya MTH na this time round kuna usoro ilifanyo na kampu inaitwa Tifa na wakapiga magedhafu kulola venye raia inasema kuhusu BBI. 31% walisema hawezi vote, 18% wakisema hawaitambui, 19% wakisema mtu nguya zitunaweza vote yes na watu 16% wakisema wao wataabstain from voting. Kumbuka asa hapo BBI ili introduce ndio yaweza kushikanisha raia MTH kukiambiwa hii blanda kuwaga na vurugu kila idhaa zima ikwame, lakini rege ilistopishiwa pale pande ya mbonya na sahibu wenye wana isupport na wenye hawai support wako pande ya mbonya wakizidi na hii appeal kuona je BBI itauma nje ama itauma ndinis. Wasi wenye wengi walisema wana support BBI ni wale wa pande ya baba yani wale wa ODM wakifuatwa na wale wa Jubilee then wa UDA. Tutegea tuone kaa rege itastopishwa na mbonya ama mama mawakili watauma nje. MTH kila mtu anagoya kupiga straha ama kufika ni ile ya Kanairo juvenye kuna wrong rende yenye ina peremba wase hadingware. Lakini saa hii masinya wako inigri na wako rada sana. Police commander wa Kanairo mwenye anaitwa Augustine Dombe akisema saa hii masinya wenye hudunga play me na wenye hudunga sare wanapiga straha Kanairo wakicheki venye rada iko na ni yake hawa mathegi wenye wana peremba raia. Ame adisia akiambia wase wandudhi mkae rada sana msitumike na ama guangiju pia nyinyi tu kiwa shika kenyu kata tata tamba sana. Kumbuka Kanairo kumekuwa kubiad design wase wana perembwa wengine wakiganyeshwa na wengine wakienda MIA. Sahi masinya amesema kama unaishi Kanairo na nje ya Kanairo usigwae tutakuwa rada. Je, tutakuwa rada ama raia bado itahema juhawa magwangi hawalalishika rada rende niro. Nilikupea mtaratara ya Euros yenye itaendelea kesho quarter finals lakini sasa acha tulale KPL kwenye watu wanatuona kehuti. Game nilikwambia zilikuwa gaini vijana na sign ile ya kukupea ma result watu kako gal walitoka nil nil na Bandari ya mtu nguyu azinzoia sugar wakanyuka na KCB timu yangu kali taska wakanyukana 4 AFC wakatoka kawa amenyukwa mbexe 0 na timu maps hapo kaka Riobangi Sharks ilibadilisha meza lakini si sana juta aska bado wako namba jazz wakifuatwa na KCB namba utatu ni AFC namba 4 ni watu kwa KCB alafu sasa penye ilibadilika ni Kariobangi Sharks walipanda juu ya City Stars after kunyuka AFC aska nao wali qualify hadi CAF after kuwai hiyo win mtunguyas ndovu ni kuu na si tafadhali. Shaka tinga kashala lights ya designer kama kawa kama dawa mtu nguyu ya zinasema shukran sana kwa kwa kuzidi kucheza kiwewe leo na kupea moja genza na yas ikiwa ni tiabe tiabe ningia ye ama ukipenda chai mnyambuliko ama mfano katika sentensi na hii Moscow venye iko inyadi tiabe itakamdhuru na utaweza kuifukuza vile inafasi lazima mkwe watumbese mtu nguyu ya kumbuka kuhepa lama ya mbagadhi kicheza na mask deputy kicheza na santa naiza na wabalia kwenye menjes nikwa gambogi ya power kiongoza na mixed master legende na kijana fulani anaitwa Billy the Goat si hadi round another.